hamjaelewa mpaka pale nyinyi mtakapomuunga Malkia Mose mkono. Kivipi? Nyisi wake zake Zurui? Basi mtakuwa na faida nyingi sana. Asituchekeshe huyo. Zurui alipokuwa hapa sote tulikuwa malkia kwa kuwa mwetu ni mfalme. Hivi sasa huyu ameshika huu usukani ndio sasa tutakuwa wake zake sasa. Vipimo vyako sio sahihi. Sasa huniamini mimi? Mimi hali yangu ni mimi naijua mwenyewe. Vipi sasa? Yaani kwa hivyo vipimo basi hali ya afya yangu yaanguka kwenye nane. Sasa kwani wewe ni daktari? Sasa si nakwambia hali yangu naihisi mwenyewe mwanangu. Kama unataka kufikia huko kwenye nane, msikize daktari, ufuate maagizo yake, unywe dawa na upumzike. Mimi nikiendelea kukaa hapa mimi taua maradhi zaidi. Kivipi sasa? Kivipi vipi? Wewe tangu uje hapo umekuwa mzima mpaka waweza kuzungumza hivyo unavyozungumza. Siwezi kwa mimi kuketi hapa kifikiria Mose amechukua uongozi wa ufalme wangu. Baba, maswala ya Mose na Kingamboni ungewachana nao kwa sasa mpaka ukamaliza dawa zako ukapata nafuu. Siwezi bwana. Lazima niondoke hapa nikakomboe kijiwe changu. Angamiza. Sasa hata kituangamiza faida yake ni gani? Mimi naona mauti ya kondolea macho. Mimi naona mauti ya kondolea macho. Ukitaka radhi zangu kwa yale yote ulionitendea, basi fuata vile ninavyokueleza. Kwani alikutendea nini Alamini? Mbura. Ah, usijali Mbura. Yeye mwenyewe anajua. Mimi naogopa Malkia Mose akijua ataniangamiza. Kuwa mwangalifu Pili. Kukaa humu ndani kwa muda mrefu ni sawa sawa na kupagawa. Sisi haja yetu ni lazima tujue habari kutoka nje. Alamin, huyu hawezi. Ataweza. Una nini? Malkia, hata mimi naona. Naona nao mgonjwa Malkia. Ama basi ni kweli hicho chakula, ama huyu Pili ameamua kushikana na adui zangu kunishambulia kupitia kwa chakula. Malkia, Pili ndio mpishi peke yake katika hino kasri. Pili. Pili kama ni wewe. Na vile kalikuja kwangu kakaombaomba kazi mpaka mimi kampatia kazi na cheo juu. Kama Pili wewe. Utanitambua.